Sio leo kwa makini. Mm-hmm. Sababu ikuje sio bure pale. Mm-hmm. Na milioni Wasafi label au taasisi ya Wasafi iko na kampuni mbalimbali tofauti tofauti. Mm-hmm. Lakini msingi mkubwa hii community yote kukutana ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza riziki katika engo tofauti tofauti. Mm-hmm. Ikiwa kama kwa sisi tulikuwepo katika Wasafi bet, tunaweza kuipush Wasafi bet. Kwa nini tusichukue dili nyingine ya bet nyingine? Sikuelewa kwa makini. Mm-hmm. Sababu ikuje sio bure pale. Milioni hela imelipwa. It's a lot of money. Kwa hiyo kama tunaweza kuvuta Wasafi bet kule kwa nini tusivute? Kweli. Sisi tunavuta. Two in one. Kinifuata leo nadalo nataka umchukue Mboso katika bet yote. Mimi njoo nakupa. No doubt. Ukitaka nikupe Zuchu nakupa. No doubt. Kwa sababu ilivyo sisi tunaangalia kwanza je tumejitosheleza kwenye hiki. Kama hatujakitosheleza wewe mwenyewe kwanza ungesema bana rafiki tubaki kwanza kwenye hiki. Hiyo Safi beti imetoka mbasti kulikweli. Mm. Chanika kila mimi ukiangalia namba zinawazimu. Na namba ambazo mimi si ya kuzitegemea katika maisha yangu. Sasa mimi na dashboard kia nikiangalia na kama ndio inakuaga hivi. Mm. Kwa sababu anajua. Kwa mazo naambia tu hiyo biashara ndio kufanya kubwa sana kwa naona kama ndio anaongeaga. Mm. I don't know. So kitu kimefanikiwa. Kuna mlango mwingine wa kutengeneza riziki. Hatuwezi kufungana. Tunachukua hela hiyo. Tunaangalia upande mwingine kwa mtu mwingine anataka kitu gani. Kwa mfano kama sasa hivi siwezi kutangaza lakini Azuu anakuwa ni balozi wa kampuni fulani. Mm-hmm. Ya simu. Mm-hmm. Ambayo sio kampuni natangaza mimi. Mm-hmm. Kwa ina maana sio kwa sababu mimi labda ni Pepsi Mboso wakashindwa kwenda kampuni nyingine ya soda. Mm-hmm. Sio kwa sababu mimi natangaza Itel Mboso adili nyingine ya simu. Mm-hmm. Yani lengo sisi ni kuhakikisha kwamba hii community watoto wa kimaskini ambao wamekusanyika tunataka tupige hela kulikweli mpaka tuachanganikiwe. Oh yeah.